people, it's your girl here, Agishi. And today niko Nduma, niko na mavijana tu hapa hivi. Na nataka discussion ya mbona wao ambao wanaendesha na tusichana tu wa shule, tudogo tudogo tu hivi. Na mama kubwa kubwa tu hivi. So people, don't forget to subscribe my channel at Agishi. Don't forget to like, comment and share the video. So let's keep it locked. Trendy, trendy. Lora panda nduthi, hapa niko na mse wa nduthi. Sa. Ama kumchukulia yako hasoni yake, nasikia ni hasoni yake, na msimchukulia negativity as in kwa kwa vibaya. So mse, ati yani respect hasoni yake, kwa tu hivyo, ama ni aje wasei. Na si ndio hiyo, na story za nini wa kupashka kwa watu sichana wa mimba alafu mnangwa nini. Ya story kwa poa kwa hivyo. Hata huyo tesangu walikuwa moja, hata huyo tesangu. Sasa hadi nachukua.